Habari za jioni, mpendwa mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri huu kwa kuangalia hali ya mwenendo wa anga nchi yetu kupitia kwenye picha za satellite, ambapo tunaweza tukaona maeneo mengi ya nchi bado yameendelea kuwa na hali ya upungufu mkubwa wenye mawingu, isipokuwa maeneo machache hasa la mwambao wa pwani, ambao wameweza kuonyesha kuwa na hali ya ongezeko kidogo la mawingu yenye uwezo kusababisha mvua katika maeneo machache. Hata hivyo, usiku leo tunatarajia kwamba katika maeneo ya pwani kusini tutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengine yote yaliyosalia tunatarajia yatakuwa makavu yakiwa na hali ya ubaridi kiasi. Na tunatarajia usiku leo kiwango cha chini zaidi cha joto hapa nchini kitafikia nyuzi joto 4 katika mji wa Mbeya. Na kwa kesho ni matarajio yetu kwamba katika maeneo mashariki mwa Ziwa Victoria, ikiwa ni katika mkoa wa Mara, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, wakati maeneo machache ya pwani kaskazini hasa katika mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Maeneo yote yaliyosalia tunatarajia yatakuwa makavu yakiwa na vipindi virefu vya jua. Na kesho tunatarajia upepo katika bahari ya Hindi utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki katika pwani ya kusini na ukitokea kusini katika pwani kaskazini. Tunatarajia kwa ujumla hali ya bahari itakuwa na mawimbi makubwa kiasi. Katika Ziwa Victoria tunatarajia upepo utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na mawimbi madogo. Hapa nchini kwa kesho tunatarajia kiwango cha juu cha joto kitafikia nyuzi joto 31 katika jiji la Dar es Salaam. Na mawio ya jua tunatarajia kesho itakuwa mapema zaidi katika mji wa Tanga saa 12 dakika 27 na kuchora Kigoma saa 1 dakika 5 nyakati za asubuhi. Na macho yake yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 dakika 3 na kuchora Kigoma saa 12 dakika 54 nyakati za jioni. Kwa upande wa bara Afrika, kesho tunatarajia kiwango cha juu cha joto kitafikia nyuzi joto 41 katika jiji la Niamey pamoja na jiji la Khartoum kule nchini Sudan. Kutoka mamlaka ya Tanzania tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.